Yo, msanii Lavalava bana amepigwa thank you ya nguvu na WCB Wasafi Record Label. Tunafahamu huu mwaka umekuwa ni mwaka mkubwa sana, mwaka ambao ni mwaka wa majonzi kwa wasanii mbalimbali ambao wapo katika record label za hapa Tanzania. Tumeona wasanii wengi mwaka huu wametoka katika lebo zao na ni wengi mno ambao wametoka katika lebo zao. Sasa leo pia Lavalava bana ameshitua watu wengi sana kwa kuondoka Wasafi, ambapo Baba Levo ameweza kupost picha ya Lavalava na kuandika ujumbe huu: thank you, akaweka alama ya kushukuru, akasema safari njema mdogo wangu, akaweka alama ya kushukuru, afu akasema una kipaji kikubwa sana Lavalava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Rukuga alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kufanya nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa ni vyema ukaenda kujitegemea kwingine huko. Tunafahamu huyu Baba Levo ni mtu ambaye yupo pale Wasafi na ni mtu wa karibu sana na recording label ya Wasafi. Sasa waga akitoa taarifa nyingi, mara nyingi waga tunaamini kabisa kwamba hiyo itakuwa ni taarifa ya kweli au inaelekea kuwa taarifa ya kweli. Tunakumbuka ilikuwa issue ya Mbosso kipindi anatoka WCB. Tuliona msanii Mbosso kipindi anatoka WCB, Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa taarifa hizo rasmi, na zilikuwa ni taarifa kama za kidogo ambazo ni zikondo zimetoka. Unaona, watu wakasema kweli Mbosso anatoka WCB ni wakajoji. Then baadaye nafikiri Baba Levo alipigwa mkwara na Diamond kwamba anavojisha siri za familia, akatoka mbele za watu nini, akaomba msamaha sijui nini. Ila baadaye tuliona Mbosso kweli alitoka na Diamond mwenyewe baadaye akaja akaongea kweli Mbosso katoka. Kwa hiyo chochote ambacho kinatolewa na Baba Levo kuhusu masuala ya Wasafi, of course lazima tuwe tunaamini kwa namna fulani, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo na huwa zinatoka kweli. So leo pia ameongea hivyo na yameonyesha zaidi kwamba Lavalava kweli ametoka, na tunafahamu huu mwaka tangu unaanza kuwa kuna tetesi kwamba Lavalava anaondoka WCB kwa sababu kwamba kashindwa kuwa pesa, yani brand yake imeshindwa kuwa kubwa. Na tunafahamu pale WCB wameshakuwa kuwepo wasanii wengi sana akiwemo Harmonize, alianza Harmonize, Lavalava, Rich Mavoko, huyo Mbosso, Zuchu, sasa hivi Divoice, unaona. Na tunaona kabisa kwamba wasanii ambao wameweza kuwa wakubwa kweli na ni zao la WCB ni Harmonize, Rayvanny na Zuchu na Mbosso. Ila kuanzia Rich Mavoko, Lavalava na Divoice kuna kama maneno watu wanasema wao kweli WCB imeshindwa kuwatoa na kuwapeleka katika level kubwa. Kwa hizo pia zitakuwa ni sababu za Lavalava kuondoka pale WCB. Sasa pia mtazamaji, tumekuwekea baadhi ya comments mbalimbali za wadau ambazo wamefunguka kuhusiana na swala hilo, na wanaelezea kwa masikitiko na wanaelezea jinsi ambavyo wenyewe wameona. So ni wengi sana wameongea, wengine wameguswa kwamba mshikaji ana kipaji, kwa nini ameondoka. Wengine wameguswa wameshindwa kukuza brand yake, wengine wanasema bora aondoke, wengine wanasema bora angeendelea kubaki. Kwa ni wengi. Kwa mtazamaji, nimekuwekea hapo uweze kuangalia jinsi wanavyoongea.
Lakini pia mtazamaji, tumejaribu kwenda katika ukurasa rasmi wa Lavalava tuone je ameondoa neno la sign under WCB recording label, lakini tunaona mpaka sasa hivi bado hilo neno lipo kwamba ni msanii ambaye yupo chini ya WCB recording label. Kwa inawezekana labda bado hajatoka au ndio yupo katika process za kutoka WCB, inawezekana muda bado. Ila pia tumeangalia katika posti ambazo alishare kuposti Lavalava akiwa na Diamond, tumeona kabisa alikuwa anamtakia happy birthday, na tumeona katika comment tumeona Diamond alimjibu Lavalava kwamba ninja mzee wa kuwa show, na Lavalava baadaye akajibu usinijaze, naombeni Sumbawanga nibadilishe ratiba maana yasije kutokea kama ya Mbeya fujo show ikaharibika. Kwa tumekuwekea tuone jinsi ambavyo Diamond na Lavalava walivyokuwa wanaishi, wanakubaliana nini hadi wana commentiana katika comment. Kwa hiyo Diamond alikuwa anamkubali sana Lavalava, so hatujui kitu gani ambacho kimetokea hapa, lakini tunajifahamu kwamba ni upepo wa mwaka huu bana. Tumeona Yami ametoka kwa Nandi, tumeona Ibra ametoka kwa Harmonize, tumeona Whozu ametoka katika record label ya Vunja Bei, unaona. So Mbosso naye alitoka hapa juzi kati. So huu ni mwaka ni kama ni upepo tu ambao utapita, of course ni upepo mbaya wa wasanii kutoka katika record label. Tunaona kabisa kwamba record label sasa hivi zinashindwa kufanya kazi.